Hali yangu ni tete. Ni nani atakuwa badala yangu? Ah. Kitwana anafanya. Kanini. Pole mama. Najua ni jinsi gani ni wako na Mungu. Lakini amini atendalo Mungu atenda kwa pesa. Hey, ni kipi mzigo jenerali kwa baba yangu? Kama mtoto. Ina maana hakuna jua kipi chini. Ndio. Kwetu ni ghafla. Hata binamu yako amekuja kwa ajili ya tatizo hili. Ina inabidi tumtafute mtu wa kutuongoza katika hali hii ya mtaa. Ule muda wa kuoza na kuozwa umefika. Ngoma ipigwe, Sindela amchague mume awe ndiye mtawala. Lazima sio. Lakini naisi wa tuna basi. Washa. Kesho kutwa itakuwa ni hitimisho. Hivyo Sindela mama, kajiandani. Mani, tafadhali naomba kuongea na huyu. Vipi ndugu yangu? Una mvua ya sasa imetanda usoni mwako? Mtaji. Ana nini? Una wako da. Wana ule msafara wanaelekea kupita. Nikitaji ulikuwa ni nani hapa?
Kaneni. Pole. Dani, naomba nijitu. Nilijua tu. Thank you.
Endelea kuelekea wapi? Endelea. Naenda kuangalia mambo ya chini. Muda kidogo. Ah, kitambo kidogo. Ah. Niko naomba mimi nikaangalie mazingira na mambo. Si vyema uende peke yako. Pate, naomba kumpeleke yule akaangalie mazingira. Inabidi uende na yule kijana. Kandende, kandende. Nene yuko hapo. Sonic. Huyu anaitwa mtu wa mtaa wa leo. Karibu sana. Asante. Na istoshe kaja kumuguza mjomba wake. Karibu sana. Asante. Karibu. Nimeshakaribia. Sonic. Naam. Ni wapi unatoka? Kemo tu. Sali. Eh. Ardhi yenu imebarikiwa sana. Sana. Ah. Asante. Asante nawe. Ila karibu. Karibu sana. Sikuwahi kuota kama siku moja nitaigusa ardhi jiko uzuri kama hii. Pwani yake, misitu yake, hata nyika, ajabu sana. Ah, alafu uzuri wa jina la Sindela na haiba yake. Hapa lazima nimiliki ardhi hii. Kila kitu kiwe chini yangu. Dawa ni Simba Sindela hawa mikononi mwangu. Bora chika. Ni uzuri wa ardhi yako. Hizo ni jambo. Sawa. Ila karibu matu.
Haya, patikana hapa hapa lini? Ndiyo, kumi kuna matunda mengi katika ardhi. Hapa ni nzuri. Ndio nzuri. Sio vibaya nikienda kwa Uge, huyu anaitwa Kichwana. Ni mpo wa mtaa aliye mtepani. Kwani kaja kumuguza mjomba wake. Ndio, anaumwa. Kwani unyumi ya? Anaumwa yule. Anaumwa, kwani unyumi. Anaitwa Kichwana. Marukuni, shenzi. Hei, katukala. Uliya kwa sayo. Kwani zinauma? Toka katika ardhi ya Lana. Na nimekuja hapa baada ya kuitwa na mjomba wangu. Mtao wa mtao. Na alichonichia ni kitu kimoja. Nikuja kukaimu mamlaka yake. Ndio, si anaumwa. Anaumwa yule, lazima uite mjomba wake. Ila,
ameweza kuniweza aweze kufanya hivyo mpaka nitimize sharti moja alilonipa. Sharti gani? Mpaka niwe na mke. Hei, kwa bahati nzuri huyo mwanamke kishapatikana na si mwingine. Ataka kuoa Videla huyo. Kwa hiyo nahitaji ushirikiano wenu. Swadakta kabisa. Katika hilo ninaweza nikasema ni swadakta. Kwani hata taji atafiata mkia. Taji ana kia yule. Taji? Ndio nani? Taji rafiki yangu mimi taji. Rafiki yangu mimi. Sasa sisi tupo tayari. Kwa damu na nyama. Waongo. Kwanza leo hajapata swala. Jamaa atapata wapi na damu? Hajapata swala. Waongo na kongomea. Ndio ni binti mfalme. Mume wake ni kwa kila mtu. Ndio ni usiku. Kanini. Thank you.
Kanene. Kulio. Kanene. Kulio. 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 Nani? Leo ni siku ya furaha. Ni siku ya Zindela kuchagua mume ambaye atakayekaimu nafasi ya mgao wa mtao. Zindela, karibu mama. Hakika taji ndio chaguo la Zindela, ila hawatakuwa ubavu moja mpaka pale watakapopata baraka ya mzimu. Zindela mama, rudi uketi. Je, murudi bila umeosha dukano ukamtaki baba? Murudi, nani rudi ani? Wewe pita nataka kupata ukama. Ah, baba mtawala. Naomba nikushike mkono kabla hajafika zamu yangu kushika mkono. Mimi kuna kusaidia kwa kwa yeye. Mimi ndio hata sijui nikushike wapi, maana huo zawala hadi naogopa. Sasa zawala huyu huko. Ya zawala jaa unjue hii tao. Mimi weka pembeni hizo tawala wewe. Najua na heshima sana. Sasa wanakuheshimu hadi kasema nakuheshimu. Basi msilazimishe, maji yametulia kajenga sokoni. Ndio, ndio. Kipokopolo ndio sifa yangu. Ndio. Lakini ujinga wasipendi. Hapendi ujinga kasema. Shangazi, toka kwa moyo wangu. Naumia. Munila, vumilia mama. Hakuna usiku usiokuwa na pambazuko. Shangazi, kila dhoruba ni kwetu tu, na kila kipande cha maumivu ni ndani ya mioyo yetu tu. Kwa nini shangazi? Taji, kama lilivyo jina lako na kishujaa, changamoto ndio sehemu ya maisha. Kila lijalo lina sababu zake, hivyo jifunze kupokea uzuri na furaha.
Fikazeta kama. Inaumiza lakini. Mazoea na kuzoea. Ndiyo tiba yake. Una leo. Mimi na hana kipande cha furaha. Kesho. Ah. Sifanye hivyo. Kwa ni kufanya hivyo sana sana kung'ata ulimi. Una hatari yake. Wao wanakwenda wapi? Labda mikono. Kwa nini Sendela anataka kuamke sasa? Kivipi? Bado sijapata kutambua chochote. Ana maana kwamba moyo ukipenda ubaki kama donda lenye kuvuja damu. Monila anaumia. Ni mazaga za mwizi na kusinyaa. Anampenda sana Taji. Wewe ni mtu mwenye hazi. Hivyo nakuomba ufanye uteuzi wa kijana mwingine ili kuokoa maisha ya Monila. Pepo ikibadili mwelekeo ni msimu mpya. Na kuchukua muda mrefu sana. Siwezi kufanya hivyo. Taji ndio chaguo langu tena. Ndiyo kuwa uluwa na uchungu sana yako. Ikata misiko na machaka zibia. Ila, na kitu chakada uchuna acho. Kitu gani acho? Achana na jina lako kuhusika kwa shumia. Mbali, usana na umundo wako. Mbifanya mbike ndani ya kuhusika. Ndito. Kita mwana ngamia ni mpua. Kini yupo mpenda. Na hivyo ndipo hivyo mpenda. Atari, usinifanyi hivyo. Hakuna ino upenzi lako na busara ulizo nazo. Ndozo usinifanya leo mina mwaga machozi. Nambo wala usiku mwode tu. Nipote kwa nisi ya pinyo mwaya kutawala.
kwako sitafuti sana na mwenye ila yeye moyo wako unafuguna na hivyo mimi siwezi. Shangaza, pole kwa uchovu njiani. Asante. Kipi kimejiri? Taji, sio utapita katika harusi na utalindwa na mikono ya nani? Shangaza, maneno yako ni mazito na ni makali katika mioyo yetu. Nini unamaanisha? Natamani siku ya leo iwe kama nyingine, lakini sina jinsi. Shangaza, kwani mkufunzi wetu? Hebu tunakulia.
kukutana. Kitwana amesema wewe ni adui yake namba moja. Umezalisha familia yake na koo zake na mtao pia. Shangazi, Stella huyo anakuja. Naomba mwambie uje chochote kuhusu sisi. Hapana. Sijasikia sauti yake mchana wa leo wala usiku leo. Munira je? Naye sijui alipo. Toka jana. Maana mimi ndo kwanza narudi. Si nilikuwa mkutanoni. Jeraha la moyo wangu tiba yake ni chaji. Yeye ni zaidi ya damu katika mwili wangu. Lakini Munira ameamua kuchinja moyo wangu na kuacha damu imwagike kila mahali. Mwambie Munira. Kila siku mboni zangu zinapoteza furaha. Mimi ni mwanao. Ni mwanamke. Naumia. Mwambie niachie taji. Unanini?
Unaulizwa nini? Watu wote wanashangaa kuna nini? Naisi. Mmenielewa. Leo. Kile kidogo. Mmesikia kikwaza mmesikia. Mmesikia tope kapu. Kapu mtu je wakitake yote ye. Huko kuna wazee. Nini wakitake? Yasema katano mimi tutakokea. Huyu kewe. Oh, you have a care of you. Hivi mtu amtoa atampa kweli? Maana mtaji mmoja kati ya wale. Yupi kati ya wale? Yuko katikati. Sikia leo mtaalamu wetu.
hujarudi na mama? Mako amelala. Amelala? Atamka tena? Bahasha. Atamka. Nataka kwenda. Niache mwenyewe. Zindela mwana. Tambua kuwa kazi ya Mungu haina makosa mama. Baba, kwa nini ulinificha? Ina maana sikupasa kuwa na mazishi ya mamangu. Hawakuwa. Mimi sikuwa damu yake.
Kani. Ukuli baba. Taji. Hii ni thamani yangu. Ona leo macho yangu yamejaa machozi. Wewe ndio mkombozi wa ardhi bila kushaka. Niruhusu niende. Sendera. Hata mbingu ishuke. Nikisema na ardhi. Hilo liwezekana. Nina. Ndio maana na nifuate tafadhali. Munila, utajisikiaje siku kukosa kupendacho? Utajisikia vibaya sana, ni maumivu na usipone na nyama za moyo. Ndivyo ilivyo kwangu. Nampenda sana Taji. Na wewe ndio mzuri. Kamba.